Mjomba. Mjomba. Chitoto. Yaani mjomba kweli. Unalala mpaka shaiji. Ah. Chitoto acha tu. Acha nini mjomba? Naumwa mwenzako. Unaumwa nini mjomba? Yaani mwenzako siku hizi kila nikiamka asubuhi mgongo unakuwa unaniuma sana. Yaani sijui hata nifanyeje. Ashapo mjomba kweli ujui ufanyeje? Yes, mjomba. Mimi sina hata utaalamu wa mifupa. Yaani mgongo unakuwa unaniuma hasa hapa kwenye kiuno na huku juu. Yaani ninapoamka tu asubuhi kila siku. Hapo hivyo ndio uliposhika hapo. Asha mjomba, kama kila ukiamka asubuhi unaumwa mgongo, umejaribu kuamka usiku uone? Niamke usiku? Asante mkali. Au mchana hivi. Kwa ni kamka usiku au mchana ndo nini? Ujaribu, wenda ndio tiba, mgongo hautauma. Si unalalamika hapa kila ukiamka asubuhi mgongo unauma. Jaribu kuamka mchana au usiku, utaniambia. Mgongo haitauma hiyo. Sasa kulalala mwanaume mzima. Wewe unanisonya mimi? Wewe Chitoto sasa hivi unanizoea vibaya. Unanisonya? Hapana mjomba. Umenizoea eh? Hapana mjomba. Naona bahati na uma mgongo, ningekukimbiza leo. Najua huwezi kuinuka ndo maana. Chitoto? Abe njomba. Njomba pige konzi. Sitaki. Nipate kama unawezi na mgongo yako kama kibiongo. Njo chukue roko na pipi. Unakuta njomba. Chitoto huyo njo. Njo. Nisha shtukia na. We Chitoto? Abe njomba. Unafanya nini hapa? Koloka chai ni kule. Sasa ule unakula na nini? Wewe mjomba ushaanza kuzeka. Ni kule na nini? Tena usiniombe shule dada alivonua mkate alininyima. Oh, mkate kwa wapi? Hii hapa. Wewe? Zipo nyingi. Hivi wewe? Abe mjomba. Huo ndo mkate? Ndio shule tumeenda na dada Mage kule kwa Mangi. Akamwambia Mangi naomba mkate. Nikamwomba dada Mage akaninyima. Na mimi leo nimemvishia dada Mage yupo ameenda kwa Mangi. Nimemwambia Mangi nipe mkate. Dada kanituma. Kanipa na kula mwenyewe simbakishi. Wewe sikia, huo sio mkate. Acha ujinga. Oh, mkate dada Mage alisema. Aya kula. Nakula ndio. Ngoja kwanza chai yangu nikole. Pumbavu, acha. Sio mkate huo. Acha ni nini damage alisema ni mkate? Huo mkate wa wakubwa, sio watoto. Wa wakubwa? Wewe elewa hivyo, mkate wa wakubwa acha. Rudisha hapo pumbavu. Unanisonya? Ha? Nakusemea sasa. Usiseme mjomba, usiseme. Nakusemea. Mjomba, usiseme mjomba, kunywa tu chai. Haya, ngoja nikakuletee mkate, sawa? Sawa mjomba. Haya. Usirudie tena. Usirudie. Muone kwanza. Macho hayo, una hata akili. Kama ya baba. Nini? Namwambia baba yako. Macho tu kama ya baba, sijatukana.